Hujambo na karibu. Majagiri ambao wamekuwa wakiwahangaisha wakazi wa bonde la ufa sasa wamevumbua mbinu mpya ya kukabiliana na wanajeshi pamoja na polisi ambao walitumwa na serikali kuendeleza operesheni eneo hilo. Kwa wiki moja iliyopita, majangili wamekuwa wakilipiza kisasi kwa kuvamia vijiji vya kaunti ya Turkana, Baringo na Samburu baada kubainika kuwa vikosi hivi vya usalama vilikuwa vikiwavamia kwenye maeneo yao. Vikosi vya usalama vya serikali sasa vinashuhudia wakati mgumu katika juhudi zao za kupambana na majangili hao au kuwafuatilia baada ya kutekeleza uvamizi ambao huishia kwenye majeraha na vifo. Katika kaunti ya Samburu, wenyeji walieleza kituo hiki kuwa majangili hao wenye silaha kali wakiwa katika makundi ya watu wawili au watatu mara nyingi hutekeleza mashambulizi ya haraka haraka na kuondoka na mifugo. Taarifa zingine zinaarifu kwamba au wanachama zaidi ya 30 wa mradi wa vijana wamemtaka Rais William Ruto kuzingatia na kutimiza ajenda yake aliyoahidi vijana na wanawake wa